Clouds TV, empowering lives. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele? Hiyo makofi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo makofi ni yako. Hii hapa. Hallelujah. Amen. Put your hands together and celebrate Jesus. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Huku hakuna wakamba. Hakuna wakamba. Tuko. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Hai. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Sana. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kusema hii mambo ya Mungu ni tamu sana, si ndio? Kenzeke cha Yesu ke moyo. Nataka tupatiwe hiyo, tunamalizia. Amen. Hallelujah. Simeshika. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Ai, kenzeke cha Yesu ke moyo. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Kenzeke cha Yesu ke moyo. Ai, kenzeke cha Yesu ke moyo. Sa ay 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 ay. Wapi wakama? Wapi? Chezea Bwana Yesu. Haya, chukua gitaa yako vizuri sasa tumalizie. Kenzeke cha Yesu ke moyo. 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 Sana kenzeke cha Yesu ke moyo. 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 Sana aya. Hiyo muziki itapotelea kule kweli. Cheza muziki mzuri. Shika kichwa, kichwa nilikwambia ni yako, shika. Shika kichwa. Tingiza kichwa vizuri. Haya, shika kichwa. Shika kichwa ni chako. Hallelujah. Shika kichwa vizuri ni yako jamani. Shika kichwa vizuri ni yako. Tayante Yesu tayante. Tayante Yesu tayante. Tayante Yesu tayante. Yesu mwana. Father, we give you glory. Tunakuabudu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine hii ya kukuabudu. Asante kwa watoto wako ambao wamefika siku hii ya leo. Wewe uliwatumainia wakuje na wamefika, na mimi umenitayarisha kwa ajili ya chakula chao. Nitumie tu kama chombo nikawafikie na nikaweza kufikisha ujumbe wako jinsi ulivyoniagiza. Nisiongeze wala kutoa, ila niufanye tu kadri ya mapenzi yako. Wewe ni Mungu, muumba mbingu na dunia, na uwezo wote wa hapa duniani na kule mbinguni ni wako. Na kuomba tu kaweze kutusaidia, kutuelekeza katika maelekezo yako. Ninakamata anga zote za wachawi, waganga wote na wailiminati na warogi, na sambaratisha mipango yao, na haribu nguzo zao, na hata nia zao, maindi zao, nyoyo zao, macho yao, masikio yao, ndimi zao, viredio vyao, na hata vitelevishoni vyao vyote na vikamata, na teketeza na kuangamiza system zao zote, rada zao zote ninazikamata katika jina la Yesu Kristo. Hawana mawezo tena katika nyumba yako hii, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Asante sana. Unaweza kuketi mahali ulipo, na Mungu akubariki. Kwa muda mfupi tu
ambao nataka kuchukua. Nataka kukufundisha jinsi ya kumshinda mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kumshinda nani? Huyo mchawi aliye karibu na wewe, utaweza kumshinda na leo utamshinda. Geuza tu vizuri alafu utoe mtungi. Thank you. Mimi nimebarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa. Nimekuambia mimi. Sema mimi nimebarikiwa. Ni mimi. Sema mimi. Nakwambia sema mimi nimebarikiwa. Mimi. Si wewe, mimi. Asanteni sana. Naona nyinyi ni wajanja. Mnaendeleaje? My girlfriend tena ameenda wapi? Aliko? Nua mtwara. Adieika. Yo nebe yakwa mukamumenyagerera wega fiyo. She's my sweetheart. Murega. Muthuri ti agocoka oikaranagia na atumia. One wigitwo gatakate ni atumia. Muthuri thai. Muthuri thai. Muthuri thai. Theuka. Wakeiga muthuri uri onge gatakate ga atumia. We rugama uguo. Uka Agnes. Uka kuwa modo yaku Agnes. Uka kwa Agnes we. Ikarira ha. Ikarira hau. Agnes ikara hakuwe na murata waku. Kaire tuka. Kasi. Kuonyesha peje. Kuja nikuonyesha kule watu wako wanakaraga. Unaitwa nani? Glory. Glory. Unaitwa Glory? Yes. Hata mimi naitwa Gloria, si? Watu wako ndio hawa hapa. Na leo ni kama wamegoma. Si wamegoma, mpatie kiti yake hapo. Kuja hapa. Kaa hapo na hawa. Hamjaenda class? Hamjaenda leo? Mwalimu alipotea. Mwalimu aligoma. Kujeni wapatie mwalimu mpya. Na nisikie kujeni. Kujeni wapatie new teacher. Kuja. Watoto wote. I give you a new teacher. Bwana asifiwe sana. Absentee teacher hatutaki sasa. Umesikia? Na ule ninasema leo ni akweni hivyo. Na chepagaka alafu mnapagua. Mnakaa kama kujeni hapa. Nani yako na memory verse? Soka. Memory verse. Ni wewe. Wewe. Toye bigiji. Kuja hapa. Sogeni mpaka hapa. Nani mwingine ako na bigiji kwa mdomo yake? Ashes, nitafutie mtu. Ukiona mtu anatafuna, mnisaidie kufukuza ije. Kwa sababu hiyo ndio mnatumia kuweka uchawi hapa. Hebu niletee kiti moja pale. Ile iko na mafi na bigiji. Wanaweka bigiji, unakuta mtu amebeba mafi na kidole. Sijui kama naigisa akiwa amekaa naigisa hivi. Alafu anaweka hivi. Alafu anashikanisha na bigiji. Niletee hiyo kuna mafi na bigiji. Leta ile kuna mafi na bigiji. Si unaijua? Ile tuliangalia jana. Ndio waone kasi yao. Sasa kama hawa tukigoga, nilikuwa namwangalia kwa CCTV, nimejua ni nani. Lakini hajafika. Nimeona hajafika. Na namtaimu akuje hapa leo. Niguo mukomenya mutio. Nguhurira guku na ndimwira muthie borithi ire hakuhe na inyu. Mwone kana gwe kundu gutwaro. Nira imagine mundu aroka na kahara gaikia guo kakagete. Lete, umepata? Lete. Mtu asiwaingia hapa Ashes. Unakaa hapo kwa mlango. Mtu asiwaingia. Unamwambia anatoa, anaweka hapo. Na ukiona hapa ndani mnapita tu, unapiga round pole uone ule mtu anatafuna. Unamwambia atoke kwanza aende atupe. Umesikia? You have my authority. Na akikataa kwa kichwa gumu, nimekupatia kibali. Asoge akiedaga. Sasa hii ni pupu.
Inua juu. Sasa unaweka hapo juu chini. Lete hapa. Kwani unaogopa? Kwani hii ni pupu. Unaona hii? Hii ni pupu. Na bigiji. Yeah? Iko bigiji. Ndio hiyo hapo imewekwa hapo kwa kado. Hapa. Onyesha hapo. Sasa hii ni mtu mzima. Kwa sababu hakuenda kuchota kwa choo. Aliwacha kama tumekuwa bisi, akaigiza kidole na akaweka hapa. Unaona sasa? Nikimwona Yesu mnashindwa nafukuza mtu kwa nini? Sifukuzi mtu kwa sababu afai kufukuzwa, nafukuza kwa sababu nimefanya uchunguzi, nimemfuatilia, nimemuona mara mbili, amekataa kusikia. Na mimi hapa niliwaambia si namba nilikuja kutafuta, si umati. Mimi najua kutafuta umati. Najua weather kidede yako nyuma dudha. Niko nao watu huko, nikitaka hapa nje nitafuatwa na watu 10,000. Natafuta watu walikuwa wanataka kujua Mungu. They want to be closer to God, na sio wachawi. Halo. Sasa kwa sababu nitamleta na niwacha wa print hiyo kwa CCTV, tutaweka hapa mumuone. Ni mtu mnajua. Na nitararua. Na hiyo koke. Utanikubalisha nilarue mtu? Yes. Tigo wewe tuaga ule muhonoku. Oikara kama tuigoro ukaharuruka guko thi. Reka tuikara ni nawe guko. Tukae hapa kwanza. Mpaka tunyorose hawa watu. Wachawi hapa hamutaingia tena. I swear before God, hamutaingia hapa tena. Mmesikia? Ni moijua. Ni the general, the commander. Yes. Kukuhinya na gutire kundu gutwaro. Nathi na mbere na kuhunjia. Mukiuga ucio no ahurire mutumia uria. Ni nie. Yes. Na hakuna pahali nitapelekwa, ama kuna mkiangalia kuna mahali naweza kupelekwa? Ni wapi sijapelekwa? Kama nimewekwa kitu mashini hapa kwa shingo ikakataa kunikula. Jera hakuna jera sijaingia. Ukienda Kamiti utapata jina yangu huko nimeandika na wino. Huko ndani ya cell, Brocodile Mutatei utapata jina yangu huko prominent. Ukienda Manyani Broco C huko. Ukienda Kodiaga Broco F. Ukienda hapa Naivasha Broco C. Majina yangu iko huko. Ile kitu unaweza kunitisha nayo ni ile jera mpya umejenga wewe na mama yako. Umeniambia, umesikia? Lakini hapa mutikurehe orogirege. Ni daugo ugo na nimukuona. I am going to show you something. Mutaona. Nimefanya nini? Mtafanya nini? Okay. Kuja hapa. Si wewe ulikunia kuja. Sasa ni kama ni yeye. Ulisoma mpaka class form 4. Umewahi kuwa mwalimu? Yes. Wa shule gani? Ilikuwa kwa Tasia. Tasia. Yes. Nini kilifanyika? Walitaka documents. Document. Teaching. Hukulipa school fees? Ni kweli? Nililipa. Na mbona huko na document? Zilikuwa na D ama zilikuwa na nini? Hapana. Yeah. Ulikuwa na marks gani? C minor. C minor. Na ni nini document huko peleka? The time walitisha nilikuwa Nairobi, si kwenda Western. Ulidanganywa na boyfriend akakununulia pizza ukasahau, uko umeona chapati iko na nyama. Sasa hawa watoto nimekupatia. Utakuwa na safu anda huyu. Umenielewa? Yes. Sasa hawa unapeleka class, wanasoma. Wanakaa vizuri. Na report nataka kila siku. Tukimaliza after this I want a report ya hawa watoto. Okay, sir. Umenielewa? Yes. Yeah, from today that is your work. Okay, thank you. Enda. Sasa hamuna memory verse? Wewe uko na memory verse? John chapter 1 verse 1, it says, in the beginning, Yakobo 5 na mstari wa 15 inasema na kuombea. Pigeni makofi.
Mpigeni makofi. Nani mwingine? My name is Chantel Vilmon. I have a memory verse. My memory verse comes from the book is Psalms 23 verse 1. It says, "The Lord is my shepherd, I lack nothing." Thank you. Nani mwingine? Kuja wao uko na memory verse. Methali 22 na mstari wa 6 inasema, mlee mtoto kwa jinsi ipasavyo, naye atapokuwa mzee hataiacha. Wapigieni makofi. Sasa unaona? Sasa hawa watoto tunakuwa tuna mchezo. Unakuja mwalimu anakuja leo, Saturday ya kuji na asemi ya kuji. Sasa umaacha watoto hivyo. Kutoka leo, strictly nobody else apart from you. And it's final. Yes. Sasa nedeni mnaendaka wapi? Second floor nini niko? Ni space. Na wakikaa hapa chini pia ni pazuri. Hapa nimeweka gari. Sasa wasogesea gari. Waweke viti hapo. Ndio wacheze hapo, kuna floor muende mrukaruke huko mnacheza. Mfanye mabili gani? Number 28. I went for a walk but now I stop. Ada break. Bolingo. Bolingo. Bye. Bolingo. Bye. Siendelee. Unajua? Amujui hiyo? Huyu anajua kuja waibise kuja. Wewe wale waja keheuka. Hemu tutahaishaka. Kina kou. Maikorokie na hakiada. Maikorokie ugu dihare. Toka wewe. Kuna mtoto mwingine? Yeah, kuja. Huyu ni nani? Baba, kuja. Come here. Kuja. Huyo mwingine analia ni nani? Tutampatia nyonyo. Wewe hebu amuka wewe. Wewe unakumelea hapo. Nyabo. Pia ushirikiane na hawa. Sasa si umekuwa member hapa? Ushirikiane na hawa. Msaidie watoto mpaka teenage. Tuweze kukua na klasi ya watoto wadogo na klasi ya teenagers, a special class. Si ndio tuendelee. Wagapi walishikwa hapa jana wa mama? Kulikuwa na mkutano ya mama hapa lakini haikuwa yetu, lakini ilikuwa open to everybody. Nani alikuwa hapa? Baba yetu Harrison alikuwa. Wewe wewe ulikuwa Rugai. Muliba. Na donaje la wale huko. Pauline. Habari yako? Nilikuona jana ulikuwa umekaa hapa, bona unakaa huko nyuma. Na Pauline, wachana na vita na wamama wa hapa. Umesikia? Wachana na vita na wamama hapa. Kama unasikia hawakuingia vizuri, waombee wakuingie vizuri. Wacha vita. Because you are always at war. Na wamama hawakukuja, hawakufanya nini? Hawakukuja kanisa, hawakuja. Wacha hiyo story. They were not part of Deborah. It was an invitation for all. In any case tuliwapatia hall. Walinyimwa hall kule walikuwa, wakaniomba hall nikawapatia. So it was not mandatory watu wa kanisa hii wakuje kwa hiyo Deborah. Umenielewa? Pauline. Yes, hakuna mtu alikataa kukuja, lakini they were not part of it. And it was not a must wakuje. So wacha makasiriko. Niliona message unaniandikia ati walikataa kukuja. Ulikuwa umewaita? Wewe ulikuja kwangu ukaniomba. Niambie wa mama, mimi siwezi kukubali mama waingie. As long as hata kama nimepatiana hall na ni baba yangu wa kiroho anakuja, lazima ni fahamishwe, niambiwe ninaweza kuhitaji, ndio nikukubalisha nikwambie
kwa hiari yako unaweza kujoin. Maana it was 3 days to the meeting. Magdalene anausaka spare za mashuma huko. Utamkuta wakati mwingine yako chini ya magari yakitengeneza. Sasa hakuwa amepanga atakuja. Huyu anaishi kule Gong ni business ready. Hakuwa amepanga atakuja. Ama namna gani? Ama alikuwa anapanga. So you have to be told prior. Huwezi kukasirikia watu kwa sababu hawakukuja. Na chiaredi hata ajui kama kulikuwa na mkutano ama ulikuwa unajua. So it was a Deborah's meeting ambao tulipatiana hall. Kupatiana hall si kumaanisha kanisa ikuje. Ni mtu alikuja akaniomba hall kama mtu mwingine anaweza kuniomba. Wakati waliniambia ni my spiritual father anakuja, nikamwambia yes, go ahead. Na nikaambia sense akuje awasaidie. Nikaambia nani mwingine alikuwa? Na Rugoro wasaidiane watengeneze mzee akikuja mpaka kiti niliona wametoa kwa ofisi yangu wakaweka hapa kiti kingine na mimi wanifagiagi hivyo. Mimi mativa kagero huko. No rude igwe atetodo mutheni aroka hii kiti yangu kwanza ilirushwa huko kado isionekane uchafu, wakaleta kiti kingine kutoka huko ndani wakaweka hapa, which is a good respect for my father. Wapigieni akina sasa makofi na Dominic. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutai-invite huyo mzee officially na huyu mzee mwingine tuliongea naye ameniambia angalia kalenda atakuja. Huyu wa hapa. Huyu wa kulia na uende atakuja. Na huyo mwingine atakuja. They are my fathers. Huyu ni wa kunizaa, ule ni wa kunilea. Wote ni baba wangu. Huyu alinizaa. Ako na pati yake ya kuzaa. Na ule wa kunilea ni ule mwingine wa pale kado. Now, all of them, I respect them. Let me tell you one thing. And this is what I want you to learn from today. Respecting the anointing you are under. Respecting the father, the spiritual father. Mtu ambaye unakaanga chini anakulisha. Umuheshimu. We don't demand for that respect. It is a respect that is supposed to be there automatically. Because these people, they have a key. They might not have all the keys. They have one key. And if you don't have that one key, you will not be able to open other doors to the other keys. They are very important. You don't know why God brought them under you. Yani wewe tu, mimi alinipeleka kwa James Maina Nganga. Mimi nilikuwa natafuta pastor mzuri mwenye anaweza kuniobea. Yule mtu alinipatia huyo anaitwa Medho. Huyu Medho ndiye alinipatia namba ya James Maina Nganga. Akaniambia kuna pastor mwingine hapa wa Mombasa wa vituko, nikamwambia huyo ndiye nataka. Maana nilikuwa under siege, nilikuwa hatari kwa maisha yangu, ilikuwa na hatari kubwa sana. Nilikuwa tunasikia kuobewa. Maana yule mama alinitokelezea, kuna mtu alinitokelezea alikuwa amevaa nguo za white pale City Hall za white. Alafu alipotoka akaondoka, nikasikia sauti ya speaker kama hizi 1000 ikisema mimi ndimi Mungu wako. Nigeukie na mimi nitakugeukia. Hiyo sauti ilinitisha. Mpaka wakati kuangalia upande ule mwingine nikaona huyu Medho, nikamuuliza, nikamsalimia, alikuwa rafiki yangu. Nikamuuliza, una namba ya pastor mmoja unajua? Akaniambia ile namba niko na pastor mingi, lakini akaniuliza una nikioleda sioni wakati wa mogeke. Nikauliza, akaniuliza nikioleda mudu. Kwanza akanisalimia dai nyoba, nikamwambia dayo. Akaniambia dai kere, nikamwambia hapana, wachana hiyo story, nataka pastor. Maana nilikuwa na uoga, nilikuwa naona ni kama nakufa the next 2 minutes. Akanipatia hiyo namba ya James. Ilikuwa 0721413388. Nikampigia. Alikuwa Mombasa, alikuwa kitu saa 6 hivi. Ndiye alikuwa anaenda mahali, alikuwa na open air. Alikuwa anafanyia raja wa nje. Nilipompigia simu, kumbe na yeye alikuwa ametishiwa na watu wengine wa Mogeke huko Mombasa wakimtaka kumnyang'anya. Sasa nikampigia simu nikamwambia mimi ni Ndura Waruinge, kiongozi wa Mogeke. Nganga ananiambiaga speaker ilianguka kutoka kwa bega, maana alikuwa amebeba speaker ikaanguka. Alafu mahali ilianguka nyuma yake kulikuwa na shushaina. Na shushaina mmoja alikuwa na dread na huyo mwingine alikuwa nakula mgoka. Akawaona alipogeuka tu hivi mahali speaker ilianguka, aliangalia akafreeze. Akakauka akakaa statue. Maana sasa hajui kama ni wawa
ama ni wale walimtisha. Sasa ni kiongozi amepiga. Nikamwambia nataka uniombee. Akaniuliza kwa nini nataka kuombewa? Nataka kuokoka. Akaniambia najua ni atodoiraga. Nikamwambia please nataka uniombee. Nikamcommand. Akasema sema Bwana Yesu. Nikasema Bwana Yesu, nimeokoka. Sitarudi kwa dhambi. Sema amen. Nikasema amen. Akaniambia umeokoka. Immediately aliponiambia nimeokoka, nikasikia chuma ilikuwa kwa mwili wangu kama guo. Nilisikia machuma zimeanguka zikaanguka chini. Nikasikia mwepezi. And my life changed from that day. Lakini yeye hakuniombea. The funniest thing, yeye alikuwa naondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yake haikuwa maombi ya ukweli, alikuwa naondokea, lakini mimi niliichukulia ukweli. Kutoka hapo Ng'ang'a alifuruliza moja kwa moja mpaka polisi. Akaenda kusema my life is in danger. Akakuta OCS alikuwa anaitwa Wajiru akamuuliza, na umemwombea? Hapana, sikumwombea. Akamwambia basi wewe ni mjinga. Si ukimwombea, that's an opportunity Mungu amepresent. Na hiyo mtu ndivyo ametusumbua Kenya mzima. Tena akanipigia. Kaambia mpigie. Sasa huko polisi hata kumaliza, akanipigia. Akaniza, una ukweli ulikuwa unataka kuokoka? Nikamwambia kwani sijaokoka? I'm saved. I'm both saved. Wale bodyguard wangu nilikuwa na wao, sijui how they melted from me. Niliwachwa peke yangu. Na nikaanza kutembea town peke yangu. The thing I had never done for the last 5 years. Nilikuwa na bodyguard 12, lakini hungejua niko na bodyguard. Unakuta mtu ako pale, mwingine ako pale, lakini tunaenda wewe unafikiria niko peke yangu, lakini niguze. Kutoka siku hiyo ndio nilianza kutembea peke yangu mpaka wa leo. Mtu anajaribika kunifuata na mwambia wewe uko na kazi ya kufanya? Because I'm free. Bwana Yesu asifiwe sana. I am free. When you are not free, unakuwa na wanaume 12 unawalisha. Unawalipa mshahara. Bahali unaenda kulala kama ni hoteli kubwa, lazima ulipe hiyo hoteli kubwa uwalipie. You become a slave. Unaenda na gari, tulikuwa tunaenda na gari 10. Gari zote ni Mercedes za mafuta, matangi. Mahali popote unaenda, lazima uende na wao, lazima usimamie maisha yao. Ukobo modeli. So kazi yako lazima utafute mahali ya kuiba, mahali ya kunyang'anya, mahali ya kufanya nini ndio sustain hii army. Kutoka siku hiyo nilitembea peke yangu. For the first time in about 7 years niliingia kwa matatu. Na nikasikia nikiwa comfortable. Na nikasikia vizuri mpaka nikatamania kuendaka na matatu kila siku. Maana hiyo ni life nilikuwa nimeondolewa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. And I became myself. Nikarudishiwa mimi. Na nikakuwa mimi. Na nikaanza kuishi kama mimi. Sema amen. Abia mwenzako nitakuwa mimi leo. Tarehe 18 tuko na youth meeting hapa. Itakuwa Saturday. Si ndio? Itakuwa Saturday. Sijui mobilization mmefanya namna gani? But I need nyinyi wazazi wale wako na watoto nyumbani. I need them here. Na kama unajua kikundi cha vijana kama 5 10, ubaki nyuma, nataka kuongea na wewe ndio tuvujue venye tutafikia hawa watu. We need them here on Saturday. The youth. Ndio tuanze program mahususan ya kuongea na youth, na ni moto, kuhakisha moto, kelelebe, sema kelelebe bila kurudi nyuma. Na nataka kusikia Chiaredi leo jioni before you leave here, nataka date ya conference ya wamama. Na uweke Pauline akuwe one of the mobilizers ya wamama. Si ndio? Thank you. Yes. Hallelujah. Yeah, si ndio mzuri? Na tuendelee hivyo. Abia mwenzako defeat that witch. Witch ni nini? Ni mchawi. Mchawi ndio mtu akuwe mchawi, anakuwaga na kara gani? What is the color of a witch? Ni black. What is the color of a witch? Kara ya mchawi ni gani? Ni sawa sawa na black. Kara koki. Kara ya witch ni gani? Hana kara. So you cannot be able to know who is a witch. And what comprises for you to become a witch? Ni nini nafaa kuonekana nayo? Saini gani ya kukuwa mchawi? Sasa unaweza kujuaje hapa kama kuna mchawi? Kunaweza kujua? Ukimuona venye wamekaa hapa, unaweza kujua kuna mchawi hapa? Hauwezi kujua. Lakini mchawi unamjua kwa vitendo, kwa maneno na kwa njia na jinsi. Sio lazima mtu akuwe na uchawi
ndio aitwe mchawi. Sio lazima mtu akuwe na urogi ndio aitwe mrogi. Sio lazima mtu akuwe na gedhito ndio aitwe mchawi. Hapana. Hawa wazuri wamevaa vizuri, wamekaa vizuri, wameweka kola hapa, hawa wamekaa nguo mzuri, wamevaa masuti, wamevaa kanguo kazuri kama kangu, ni uchawi. Wanakuwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye wanaongea tu, kuongea peke yake ni uchawi. Ile naonanga hate. Unakuta mtu anachukia, anaongeanga negative ya wale wengine. Kama umewahi kuongea kinyume na yule mwingine, umemshabia, umemshuka, wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umewahi sengenya mtu, hata awe ni aunti yako, awe ni kazeni yako, awe ni mtu nani, wewe ni mchawi. Masengenyo ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is a problem. Nilikuwa nimesahau na hii. Hii ililetwa Pauline, kuja nikuonyeshe. Leo nitakushabulia bako kae sawa sawa. Hiyo upusi unakuaga nayo hapa ustaki tena. Tetea kanisa yako, acha kutetea vitu. Kama wewe ni member wa hii kanisa, uitetee na uipiganie. Sio kukuja kuruhusa visheshe hapa na unaturuhusia visheshe ya vikundi vingine vieleweki hapa. Hii ni shidano, ililetwa jana. Hii ni shidano. Ukaeka hapo. Ililetwa hapa kwa nini? Kuja hapa. Tuelezee mimi ya ushindano kwa kanisa ni nini? Okay, kama mchungaji. Is it usual? Yeah? Sindano kukua hapa? Kulingana na interpretation yako hii ni nini? Ni vita. Yeah. Anamaanisha nini? Huyu aliyeleta sindano? Hiyo vita ya chini. Hii ni sindano. Sindano. Hiyo mkeje ya dota amekwenda huikwate. Hii ni sindano imeletwa kwa madhabahu na imewekelewa juu ya madhabahu. Inye moyo horo gire. Mutumio liko huyo horo. Huyo ni huyo horo. Geke neke. Sindano. Kirami ni shake. Ilikuwa inawekwa hapo ikiwa na sababu. Sababu yake ni gani? Ni kufuga nini? Madhabahu. Kufuga madhabahu. Niko higa kigogona. Simutengeneze huko. Hii ni nini? Wewe mkolio nimeona umevaa kitambaa ya white. Ni sindano. Yawe kate kigogona ile. Ya kuhiga kigogona. Ya kuhiga. Kuhiga kigogona. Bidha. Unaweza kuelewa maana ya hii? Sana. Unajua ni shindano na nini? Unaweza kuelewa maana ya hii? Najua hii ni shindano. Maana yake ni nini? Kwa madhabahu? Ni so deep and I can't explain. Ni kitu unaweza kueleza wewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kusema kama sindano unatumia kushona nguo, hakuna kitu unaweza rekebisha ikiwekelewa pale. Hakuna kitu unaweza fundisha ikiwekelewa pale. Hakuna kitu inaweza fundisha. Sasa kama tumekuja huku tusaidie, ikiwekwa pale nguo sinaruka unashona na sindano, uwezi shona kitu wewe mwenyewe. Kuturekebisha sisi. Kwa hivyo mimi target ilikuwa mimi. Nishidwe kuwasaidia. Vita. Magdalene, wewe ni wa kiroho wafundithagio ni Apostle Ng'ang'a. Kama sijui ni vita tu. Lakini sijui. Ujui? Nikupatie. Nani anataka kubeba hii? Halo. Sasa hii ilikuja ikawekwa hapa kwa madhabahu jana. Sasa uzuri hizi vitu zilikuwa zinaletwa lakini hatukuwa tukiziona bereni.
Hii ni kumaanisha Mungu ametufungua. Duikale hale. Chukua bagi yako ukae pale. Ndio tujue uchungaji yako imefika wapi. Mtu ni mchungaji wa kanisa lakini anapiga kanisa ile anachuga. Polini hatutapelekana vizuri, nitakung'oa meno. Sasa we defeat, sema defeat that witch. For you to be able to defeat, kushindana na mchawi na kujua mchawi, lazima kuna level 3 za maisha yako lazima ubadilishe. Ukubali kutembea na Mungu, ukubali kuishi na Mungu, na ukubali maelekezo ya kiungu. Ndio utaweza kujua. Maana witches, they hide in the spirit. Sio kitu utaelewa. Maana sasa mimi hiyo shindano imeagushwa hapa, kwa mtu wa kawaida angefikiria hapa kulikuwa na shindano ikaaguka na mtu akaagusha kibahati baya. Lakini hii si ya bahati baya, ni kitu kililetwa. Ndio maana unasikia wale watu wanaelewa vizuri, shindano ni ya kushona. Meaning ikiwekelewa hapa sitaweza kukufundisha. Kwa hivyo target ya shindano ni mimi. Nayo target ya mafi kwa kiti ni nani? Ni nyinyi. Ndio unakuta hapa ukiingia kuikalia hiyo kiti unaanza kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikalia hiyo kiti unahama kanisa, haurudi tena. Hiyo ndio intention. Na ni watu wako hapa na ni watu wamekuja ni mundu mugima fio. Araikarira gete kiwete na tondea twahoya. Fugeni macho, ikuwa akaikagia kera na gukuchwa. Na anafaka huko chini. Na huyo mtu ndio anakuja, Bwana Yesu asifiwe sana. Na higwe wikiti ya karanaku. Now you can imagine the kind of people that we have around us. You can imagine wale watu mnatembea na wao kwenye biashara yako. Wale watu mko sokoni pamoja. Wale watu mko kwa supermarket pamoja. Wale watu mnafanya kazi pamoja. Hivyo ndivyo wanakufanya kule kazini. Ndio unapata umeinukiwa. All of a sudden unainukiwa. Biashara yako watu walikuwa wanapanga laini, wakipanga laini kukuja kwako, wanakuta watu wamehama. Unakuta kazini ulikuwa na favor hiyo inapotea. Maana kuna kitu walipanga, na hiyo kitu waliweka shindano, waliweka mafi, waliweka makamasi, waliweka vitakataka. Wengine wanakuja na wanadua tu kitabu yako. Shuleni watoto wakienda shuleni, mama anatuma kijana yake anamwambia, make sure huyo mtoto anakuwaka namba 1, umechukua kitu yake. Either kitabu, either nguo, either kiatu, kuja nayo nyumbani. The next time, mtoto wako anakuwaka namba 1, unasikia ameanza kuwa namba last. Na ule alikuwaka namba last, unasikia amekuwa namba 1. Inaitwa swap. Tabadilishwa. Mimi hapa tulikuwa naendanga show zingine na Wakorino hapa. Akili iliibiwa, nikachukuliwa, nikakuwa sikubuki. Tukiongea na wewe hivi hata nikihubiri, na hubiri alafu nasahau. Na sasa unaona nimesubaa, nikifikiria ni nyinyi na entertain kidogo, kumbe sikuwa entertain. Ni akili imepotea. Nataka kukumbuka nilikuwa nafundisha nini. Maana wanachukuanga makongo. Unaona kamba ya makongo, ile ya kuchona, ile kamba ya makongo, wanaitengeneza inakaa kama brain. Unajua brain inakuwa ni kama mamilima hivi, kama cabbage. Wanaitengeneza inakuwa hivyo. Alafu sasa wanaitisha brain yako, wanaingoa. Sasa anakuja tu anakufanya, sio kila mtu anaguza kichwa yako. Hapana, anaguza kichwa achukue na aweke hiyo makongo ndani yako. Sasa unakaaga hapa unashindwa makali wangi nesi ni wakorogo ya mogere nikiki athire na mbere. Gire ni bakogo akorogo na mumutwe. Tobo ni waku urahuthika na roda. Uko na roda thiko ici no aruta mamistari maria maruta kwa ni Agnes ni roda raruta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachukua mkiwa shule, kazini, mkiwa kwenye biashara, anakuja tu anataka mkono wako. Maana mkono, kazi itabarikiwa ya nini? Ya mikono. Anakuja morio dai nyoba dai kere dai gatatu ni urite muno thiko nyingi dikuonete anakuvinya, kumbe anafyoza. The next time unaenda kuwekelea kazi yako kupaga maviazi, unaona zinaanza kuoza na hajamaliza tamasa. Uko na kigunyo yasho moka nyikireni todo ni akunywa. Alafu unaangalia biashara yake inaanza kunawiri.
Unaona watu wale walikuwa napaga, wanakuja wanakuuliza viazi ni pesa ngapi? Na ni vizuri zako. Na wewe ndio umeleta kutoka kule za Kenagopu. Mzuri. Mtu anakuja na kuuliza ni pesa ngapi viazi? Anapita anasema wacha nikuje. Unaona yule ako na viazi zimekaa siku 5. Ndio watu wamepaga laini kwake. Baka yule anakuja anachukua kwako anaenda kuuza kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazini ulikuwa na favor. Kazini ulikuwa unafanya kazi mzuri. Kila kitu yako ilikuwa na faulu. Kila mpaka managers wanasema this. Mpaka promotion zinaanza kuandikwa. All of a sudden unaanza kuandika barua ya show cause. Kaka kidogo unasikia barua nyingine. Ukakaa kidogo unasikia kitu kilipotea, ni wewe ulipoteza. Nakaa kidogo kuna kitu imeibiwa, ni wewe uliiba. And the favor unaona imepotea because something was done. Watakuja tu waguze ofisi yako, desk yako. Ndio nawaambianga every time ukienda kwa desk yako, just try as much iobey. Ukikuwa na tumaji imwagie, na tukachubi kidogo imwagie, tumafuta imwagie. Na ukikosa hiyo yote, wekelea mkono, speak a word. Ashiria moto pale, sema moto iwake, unachoma kabisa. Mapepo yaliyotumwa na yaliyojituma yote unaiangamizia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao naona wamekalia hivi viti, hata kuna mwingine ananyamba tu deliberately. Na niorogi yararekereria. Maikalete hahogu. Mtu mwingine akikuja anasema ni daigeria kanithio daikalira getegeja kuigwa toro. Tajie kuigwa gerumaru mugo dedu. Unasikia kuna vitu vinatembea kwa mwili yako na unajaribu kujikuna. Kuna mtu nilikuwa nafanya deliverance. Nani tulikuwa naye kwa ofisi latest? Ni wewe. Nilikuita juzi kwa ofisi yangu. Tulikuwa naye kwa ofisi. Umesahau? Wakati uliniletea dream. Tulikuwa naye. Wakati nimekaa tu chini, naona hii sindano nimeona hapa. Niliniduga hapa. Nikajaribu kujikuna na sidwa ni nini. Baka nikapuruta hivi, nikaona hakuna. Tena nikarudisha. Nikasikia tena imekuja na inachoma, unasikia imeingia mpaka ndani. Kumbe nitakuja kukutana nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio muhimu ya kuelewa. Understanding the reason mtu ambaye anakuja katika maisha yako. Whoever that comes, iwe ni bwana, iwe ni mke, iwe ni mama yako, iwe ni baba yako, iwe ni nani, understand the people around you and keep praying. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa kuomba. Chochote ambacho kinafanyika katika around you, it is not normal. Hata kama ni blessings zinakuja, is not normal. Hata kama ni mikosi, is not normal. Hakuna kitu normal katika maisha yako ambacho kimekuja. Ukinunuliwa kashati na anko, is not normal. Ukinunuliwa na kanguo na mama yako, is not normal. Ukiambiwa patiwa kitu na mtu, it is not normal. Usikubali kuibebea kama normal. Mama yako hata kikununulia nguo, nenda ndani yobe itakaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hujui kama mama yako alienda kwa duka ya mchawi na anakuaga kiwafuata. Akamwambia kashatika kanoka igane mwana wako. Na anapatiwa shati, anakuletea uchawi. Mama yako anakupenda na hajui, amekuletea uchawi, unavaa. Kutoka hapo unaanza kugojeka. Kutoka hapo yobe. Ombea kila kitu unaona mbele yako. Break every bondage. Speak to it. Na ina command, naambia wewe kama umepitia kwa mikono ya wachawi, ninabomoa uchawi huu. Ninavuta maneno yote yaliyoandikwa. Bwana, nguo yote iko na maandishi ndani yake. Chochote ambacho kinakuwa, mpaka hii microphone iko na maandishi ndani yake. Hii speaker iko na maandishi ya kiroho ndani yake. Hakuna kitu ambacho hakina maandishi. Unajiuliza hii shati ulipata namna gani? Hii shati umevaa. Hii shati ulivaa imetoka China, na ikitoka China ilikuja ikiwa na jina yako. Ndio maana ilikutafuta mpaka ikakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikutafuta. Kulikuwa na mtu alizaliwa kwa sababu ya hiyo nguo yako, aitengeneza ikiwa China. Huyo mchina alizaliwa kwa sababu ya hiyo nguo yako. Naye mtu mwingine akaenda Equity akapata loan ya kuweka kabiashara, kuweka kaduka. Naye hiyo loan na hiyo kaduka alitengenezwa kwa sababu ya ile nguo inatengenezwa China, ndio ipate mahali ya kuland. Na wewe ukiwa Githurai unapatiwa pesa na mama na baba ama na mume ama na boyfriend, anakuambia nunua kanguo. Na wewe Mungu anakudirect, ama inaweza kuwa Mungu ama shetani wanakudirect.
mpaka mahali hiyo duka iko, kwa sababu utapita duka kama 20 ndio uende ukutane na nguo yako. Kumbe hiyo nguo yako in the spiritual realm imeandikwa jina, ndio kwa maana imekuvuta, imekutafuta mpaka ikakupata. Sasa kama factory ile ilitengeneza ni ya devil worshipper, devil worshippers wa Kenya watatengeneza njia mpaka ikufikie, mpaka ikupate, mpaka ukutane na ile nguo na utakutana nayo. Na huko kube imeandikwa maandishi ya kishetani. Maana yule mama alikuwa hapa juzi, alikuwa amevaa t-shirt ambayo imechorwa nani? Shetani mwenyewe. Naye yako anajua. Sasa tunavaa t-shirt hapa tunaandika kabogo kwa sababu tunatangaza kabogo. Sasa huyo alikuwa anatangaza nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kutengeneza alitengeneza akiwa na nia gani? Alitengeneza akiwa na mpango gani? Maana kwenye hiyo t-shirt kuna maneno ya kiroho iliwekwa. Mtu yote akiangalia hiyo t-shirt anageuzwa akili. Mtu yote akiangalia jambo lolote anageuka, mambo inageuka. Ulikuwa unafikiria kumpenda Mungu, unaanza kumchukia Mungu. Ulikuwa unafanya kufanya kitu cha Mungu, unaondokea. Ulikuwa unataka kufanya kazi ya Mungu, unaondokea. Wewe ni mchungaji, unakuta ukivaa hiyo nguo uchungaji wako wote unaondoka. Mpaka watu nasindwa unauza mimi ndajirie kuigwa roho. Bila ndajirie komena kanitha ogwo. Ni ndare milioni gothia makanitha-ini. Sio kushindwa, ni hiyo nguo ulikutana nayo. Maana ilikuwa designed ikutane na wewe. Ni hiyo kiatu uko nacho, maana kilikuwa design kikutane na wewe. Ni hiyo karamu uko nayo, maana kalikuwa design kakutane na wewe. Ni hiyo nyumba unakaa, maana hiyo nyumba ilikuwa design ikutane na wewe. Mtu anatokaga unasikia unahama kutoka Dadora kwa sababu umeongezewa mshahara. Kazi yako inaendelea vizuri. Unahama Dadora kwa sababu biashara imekua. Sasa unaona you need a 2-bedroom house. Unahama unaenda estate nyingine. Kufika hiyo estate biashara yako yote inaaguka. Na ulikuwa biashara mzuri, hakuna kitu kingine umebadilisha, ni ile kazi ulikuwa unafanya. Unaona kazi imeaguka the day uliingia kwa hiyo biashara. That very day uliingia kwa hiyo nyumba, ndio biashara yako ikaanza kuteremuka. Na ikateremuka. Sasa huko zero, ni kuchotwa unachotwa. Unasikia duka imefugwa. Haka kidogo unasikia landlord amekuja anasema uhame, hata hawataki ulipe pesa nyingine, wewe hama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ile nyumba uliyoingia ilitengenezwa kwa msingi gani? Mwenye nyumba kumbe alimtoa kafara mama yake. Msingi wa nyumba wote ni kafara ya mama. Msingi wote wa nyumba ni kafara ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta wewe uliingia kwenye msingi, nyumba iliyotengenezwa kwa msingi wa kafara. Kule ulikuwa Dandora, ulikuwa naishi maisha mazuri, biashara yako imeinuka. Ulianza na biashara ya shilingi 1000, ukapanda mpaka sasa imefika 100,000. Uko na pesa, ndio kwa maana umetafuta nyumba nzuri ya 2-bedroom. Maana ulikuwa na hizi kasingo, sasa umehama umeenda 2-bedroom, maana umepata pesa na umetarajia umeenda mahali pazuri, maana unataka kuinua class. Unfortunately, the day ulifika huko, uliingia hiyo nyumba, ukasikia kule wameanza kuiba, waizi wamechukua, unasikia kitu fulani kilipotea, unasikia biashara umeuza mauzo, lakini ikifika wakati wa kwenda kuhesabu pesa unakuta pesa fulani hazipo. Unapata kati ya umeuza mauzo ya shilingi 10,000, lakini ukiingia kwa hiyo 10,000 kwenda kuhesabu unapata kuna shortage ya shilingi 5,000 ama 3,000. Unaanza kuteremuka. The next day unakuta uko na shote, kabiashara kanaenda kakiaguka. Nyumba ndio hiyo unafugiwa. Vitu zote ulikuwa umetafuta kwa the other side, zote zinachukuliwa na auctioneer. Maana there is somebody alikuja kaguza biashara, ama uliingia kwenye nyumba ambayo ilikuwa ya kafara. So how do we know and how do you come of these things? Kuna watu walinunua shamba, ushaikuona mzee anakufa, ng'ombe zake zote zinamfuata, kahawa inamfuata, vitu zake zote zinamfuata. Yaani mnakuwa maskini mzee alipokufa. Ido sio dashikadira. Nemone huko. Ido sio dashikadira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ombe zinakufa, yani unakuta ng'ombe imekaa tu hivi. Atolecha neli yoerota, githe ekwire rogie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimaliza mwezi kingine unasikia 3. Moja ilikufa asubuhi, moja ikafuka saa 7, nyingine ikafuka, zote zikaenda. Buzi ukakuta buzi 6 zimelala.
Mimi nilikuwa nimelea kuku. Mimi sikuwa najua hizi vitu za damu lazima uzitolee sadaka. Vitu za damu zinahitaji kibali. Mimi nikaweka kuku tukiwa na kijana wangu John. Tukaweka kuku, tukaweka mavifaranga. Mimi ni mtu wa kupenda mahanja, vitu kubwa kubwa na mingi mingi. Nikamwambia sasa, akaniambia tuweke 100, mtu mwingine akaniambia weka 300 ndio ujifundishe nayo. Nikamwambia hapana, mimi si mtu wa kuweka 300. Taweka kuku 3000 kwa mpigo. Nikaenda Mogoko nikaitisha, kinyumba nikatengeneza vizuri. Tukalea vizuri. Vituku vikaenda wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilikuwa wiki ya pili, wakati ziko karibu sasa kuenda. Asubuhi tuliamuka asubuhi moja, nikakuta zote zimeinua miguu juu. Zote. Hatukuokoa hata kamoja, zote. Na tulipatia vaccination, chakula vizuri, kila kitu ilikuwa sawa. Tulikuta zote zimeinua miguu juu. Siku hiyo nilikuwa nakulanga kamunyoso kadogo. Nilikuwa nakulanga ka Guinness. Siku hiyo nilikuwa nakula Guinness kama 10. Leo nakunywanga kamoja ama 2. Naona venye macho yamekodolewa. Ati kamoja. Kogenywa. Enenywaga. Degeitwa deho. Kanu atakire gaku. Degeitwa deho. Ego koda na degeitwa. Igikucamania na kamukebe ka Guinness ri ni meragia. Gaguthondeka mwiri. Ndona kamwiri gakwa ni kega. Vai ko ndagitari ni andikagira mutumia anywe Guinness ni getha kana kenda gathereri. Mutiandikagira ka Guinness. Si wewe ulikuwa unakunywa Guinness? Hata ukipewa mtoto? Sisemi ni wote. Wacha kujitetea. Wewe ukunywaji, wewe unakaaga biguni, kule biguni hakuna pombe. Sio wote, mimi sijasema ni wote. Tunaongea na huyu. Huyu aliandikiwa na daktari akunywe Guinness au kisa. Peni ishe na iongeze manyonyo. Nini maziwa? Wala asiwe sana. So there is something that happens ambayo ina happen katika maisha yako. Wewe mwenyewe uko sawa. Wewe mwenyewe unakujanga kanisani. Kama hatungekuwa macho hapa tunaangalia. Juzi tulitoa nyungu hapa Kanyogo hapa ndani. Tulitoa vijiti vingine vimechogwa. Mimi nazielewa. Ilitoisho zote. I know them. Maana nimepitia huko. Nimeenda kwa kanini si niliwaambia. Venye alinifanya. Kimama alikuwa mama mnono tu kiasi. Hapa hakuna size hiyo hapa. Ni kama sasa hawa watatu washikanishe hawa. Ilikuwa kimama kinono. Siku hiyo nilikuwa natafutwa na polisi, nikaenda hapa Matu. Na ni aunti yangu alinionyesha. Maanti ata matata. I fear them. Maana hata ndio wanajuaga wewe si wa hiyo nyumba. Wewe hata ndio wanajuaga hata doshiale tosho tu ya papa wanyu. Ogenda komenya papa wanyu. Kana ogenda komenya thiri cia mami wanyu ndigwe tata wa. Ego kuhe. Na akwera no menya icio ne thirie. Icio kimi ndukanere mundu. Kimama nikapelekwa na aunti yangu akanionyesha ni mali, nikaenda mpaka huko. Mama nikamwambia nataka kamute, polisi wamenisiagaisha sana, nataka kamute nikifanya kitu yani polisi wasinione. Akaenda akanikatia kamukidoli. Kamute kamukidoli umenya tu ng'ombe. Alinikatia kakibiti ka hivi. Nikaenda nikatoa 300,000 na kuku wa black na kuku ya white. Akachija kuku, alafu sasa mimi amenikalisha, ameniambia nitoe nguo, niko uchi wa mnyama, nimekalishwa chini. Hapa nyugu. Na hii nyugu, sasa hii nyugu iko na meno ya ile joo ya ng'ombe iko hapa. Na joo ya skin ya nyoka iko hapa. Alafu ilikuwa na sijui ni skeleton cha nini kilikuwa hapo kwa hiyo nyugu. Alafu sasa chini hivi ameweka manyoya ya busi, ya kuku, ya kila kitu. Sasa hapo ndio anaongea na wagwana. Hapo ndio aliniambia nirushe hiyo pesa. Sasa wakati nilirusha, wewe unaweza kuigiza mkono hapo utoe tena? Hata ugelishoko usikie sasa ai mododa rado alivia wega. Unaweza kuigiza kwa sababu kuna mahali nilifika nikaona huyu mama anipeleki mzuri. Maana alikuwa ananizunguka, amenikalisha hapa katikati, nimekaa hapa. Sasa ananizungusha hiyo damu alikata ya kuku, ananizungushia hivi, anazungushia hivi, na hiyo alikuwa amekata sio kabisa.
alikuwa amebakisha haka kiogo kako hapa. Sasa akinizungusha anazungusha, anakuja mbele yangu, ananigogesha hapa na hiyo mkanya ya kuku. Tongo, anazunguka, anakuja ananigogesha, anakuja tena anasimama hapa, ananigogesha na nini? Na hiyo haikunijalisha sana kwa sababu niliona labda hiyo ndio power. Hiyo sasa ndio naitisha power. Sasa kwa zamani nilikuwa nataka power. Sasa ya mwisho sasa akaweza kudansi yolo, akaimba kikaba yolo, akaimba na akakuja akanigeukia. Sasa siniko hapa, akanikalia akanikalia tena. Alafu kimama kimeinua nini? Kimeinua guo na hakina guo ya ndani. Sasa kinifanya nini? Kilinikalia hapa kwa divitang. Kuangalia hapa kamaki kakajichora hapa. Hii kitu tumetoa hapa. Sasa hapo nikaanza kuuliza, na alifanya hivyo mara 4. Akiwa na kila mara kama fika najipaka hapa. Kila mara kama fika najipaka hapa. Nikienda kutoa na niambia wewe toa. Ananigobanisha, kaniambia chukua pesa yako uende. Sasa wewe unaweza kuigiza mkono hapa. Wewe unaweza kuigiza kwa hiyo mkono? Huwezi kuigiza kwa hiyo mkono. Huwezi kwa hiyo nyugu. Anakuambia chukua utoke na ana kinakasirika. Alafu unakiambia pole, ukiambia pole kinakuja tena kinakufanya tonyo. Sasa hiyo ndio madharau shetani anakufanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio madharau. Na kutoka hapo, nilipotoka hapo huko Matu, nilikuja na hizo maroli za Matu, matatu za Matu. Kufika hapa country bus, maana hapa ndio tulishuka. The first kushuka hivi, niliona polisi pale. Na walikuwa wanatembea, walikuwa na miraa yao wakitembea, hawakuwa wananitafuta. Nikaona polisi mmoja ananiita, bali mkubwa, akakuja akanisalimia. Nikaona mwingine ameenda kado na wakitoki. Baba, Roja. Waruinge tumemwona hapa, Roja. Nikasikia kwa redio kamata yeye mara moja. Immediately nikaingia kwa mfuko. Kale kama kidoli nikatoa, nikaweka kwa mdomo, nikaanza kukula. Sasa nakula kwa sababu aliniambia mtu yote ambaye ananitafuta atakuwa blind, hata niona tena. Nikaweka kwa mdomo, nikaanza kukula. Sasa ile nilikaweka kwa mdomo, nikasikia kaka mabuduki. Watu wote wakavyo pepa, watu wote wakalalishwa chini. Na mimi nikalalishwa chini, nikaona ni kwa sababu sitafuni. Nikarusha kwa mdomo mara moja yote. Nikaanza nikiangalia naangalia na ndio nihakikisha hawanioni. Saa hiyo Land Rover ikakuja, nikabebwa. Nilikaa prison 6 months. Nimekuliwa 1300, nimepakwa mafi kwa uso na kuku 2 zimeenda hapo. 6 months. Bila reason nilikaa hapa Kamete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ti uongo ni kitu kimetengenezwa kwa maisha yako kukuondoa kwenye mpango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuangi uongo. Ni plan ya shetani ya kukuondoa katika mpango ya Mungu. Maana huko nilikuwa sasa naingizwa kwa shetani mwenyewe, nikaage na yeye na nifuate shibabo yake. Na mimi kumbe siku hiyo na baadaye ndio nilikuja kukumbuka, hata mimi nikiwa Nakuru wakati nilikuwa nauza vifaranga hapo Nakuru hapo sokoni. Polisi wakakuja kutushika, tukatoroka. Maana tulikuwa tunauza majogoo badala ya layers. Na majogoo ni reject, tulikuwa tunachukua hapa Mogoko reject. Sasa unaenda unanunua shilingi moja hapa ni za kutupa. Alafu unapeleka huko na abia wakalijini huko ni layer. Sasa unawaambia ni 35 bob. Sasa unakuta kwa tani moja unatengeneza pesa mzuri. Yes. Hello. Tukatengeneza pesa mzuri. Sasa kuna mama mmoja tulihusia, alikanitia cotton 6 za hizo layers times 35. Hiyo ni pesa ngapi? Nilikula vizuri. Waacha siku ya nini jogoo sianze kukohoa. Maana huyu mama hakuwa anajua jogoo na mwera inakaaka namna gani. Maana hii ni layers, anaambiwa ni layers. Sasa ikakuja siku moja asubuhi saa 9, zote majogoo hizo zote zikaka. Mama akaamuka mapema akakuja kwani mliniuzia jogoo? Hapana, kamwambia hapana. Si jogoo, inaonekana kuna kitu hukuipatia, kuna dawa moja hukuipatia. Akaniuliza dawa gani? Wacha nikutengenezee. Tukaenda tukasiaga makaa na unga tukachanganya na jivu tukaweka, tukamwekea ndani ya chupa, tukamwambia yenda uliingie mai, uweke kwa nini siku 7 zitabadilika, zitakuwa mwera, zitaanza kutaka mayai. Akaongojea, alienda polisi, akakuja na polisi. Siku tukafurushwa tukaenda kwa hichi kule Shabab. Tukakaa kwa nyumba, unajua mimi ni mtu mchoraji, najua kutafuta pesa.
Tukakaa tukichora huko venye tafuta pesa. Nikaambia jamaa tulikuwa naye, tunaweza tafuta pesa hapa na tupate. Tukigeire na ngalagu tunaomba tukuna folili kule, wanatutafuta kila mahali, wanafuja manyumba za watu wakitafuta. Sasa nikaenda nikatafuta kibao, nikaandika kule muganga kutoka Tanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaandika nini kibao kizuri kule, posti zote za stima kule town tukaweka, maana tulikuwa tunafanya usiku. Muganga kutoka Tanga anayetatua magonjwa mbalimbali, kisukari, pressure, kutopata mtoto, kinguvu za kiume, kila kitu tukaweka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu walikuja. Watu walifanya nini? Watu walikuja, tuliwahudumia. Wamama walikuja. Nakumbuka nilihudumia mama moja PS. Alikuja, hakuwa anapata mtoto. Alikuja. Sasa ndio umpoteshe, tukiwa tumwambia sasa ndio upate mimba, unampatia. Ni jifu tulikuwa tunawapatia, tunafukia jifu, anabeba na kuachia 1200. Lakini sasa ndio upate mimba. Sasa tulikuwa tunamwambia lazima uende utafute wanaume wangapi? 2 ambao ni mapacha, na mmoja lazima awe amekufa. Na kama hauna nitakutafutia kwa gharama. Ukikosa nitakutafutia kwa nini? Kwa gharama. Sasa hiyo ni pesa nyingine, unajua itaingia, maana atatoa wapi? Na hii ilikuwa 1000 ngapi? Kutafutia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo unaingizwa ndani yako, ambayo yanakutoa kwenye mstari. Maana nilikuwa mtu wa huduma, nilikuwa nihudumie watu, nilikuwa baraka kwa watu, nilikuwa mhubiri. Lakini shetani alinipeleka kwa vitu zingine ambazo nitapata raha, nisahau na kazi yangu. Maana mpango wote wa shetani ilikuwa nikufe. Everything. Hata nikia kwa Mungiki, ile marisasi zote nilipigwa nikufe. Lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yangu, ambacho hakikubali mimi nife. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hauendi kufa leo. Haukufi. Waambie hata wakilete sindano hautakufa. Hata mkilete shindano huduma itakuwa na itaendelea kukua na itaendelea kuinuka. Tutaenda Nakuru, tutatoka hapo tuende Nyeri, tutoke hapo tuende kila mahali. Tutaenda kila mahali. Hata porini akasirike, tutaenda kila mahali. Siku nitasikia ukiongea ubaya wa hii kanisa porini, kwa sababu unapenda kuongea, utajua mimi nilizaliwa na merejeli si mkaba. Mwambie mwenzako shinda hiyo hilisi. Lazima uelewe kushinda, uelewe mahilisi yanavyokuja, maana ni madhabahu. Hilisi yoyote ile ni madhabahu, na inakuingiza, inapokukamata inakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakufunga na unakuwa mtumwa. Angalia, ninatoka kukoni watu kuku, nikatoka hapa nikaenda kukoni watu na mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka hapo, nilipotoka hapo tukajulikana, maana huyo mama alikuwa PS. Alikuja na mapolisi akitutafuta. Maana tulimgonga vizuri, tulichukua miaka yake 6. Vizuri. Pole tu. Aliporealize mimba haikuji, kumbe ni jivu anatumia akifikiria ni dawa. Ati ni ya kufugua mishipa. Ati nyanya yako ndiye alikuroga. Na sasa lazima tufugue. Hiyo uchawi imekaa miaka 300 ndani ya system ya familia. Sasa unaona, hiyo ndio inakupelekea. Ndio unakuta kijana yako alikuwa mzuri sana, lakini umemkuta amepigwa risasi. That boy alikuwa na future. Kijana yako alikuwa mzuri sana, ameingia kwenye ulevi, yeye yuko kwenye madawa ya kulevya, because kuna kitu alisukumiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilisi, uchawi inasukumiliwa kwenye biashara yako. Wanahitaji tu kukanyaga ardhi ambayo unafanyia biashara. Wanahitaji tu kukanyaga tu, akipita tu anachukua kila kitu yako, anaondoka na mali yako. Anahitaji kukusalimia, anaondoka na mali yako. Anahitaji kukuangalia na macho, anaondoka na mali yako. Anahitaji hata kukuwaza tu, anachukua. Mimi niliwekwa makogo kwa kichwa hapa juzi tu nikifanya interview hapa na Wakorino. Niliwekwa makogo, nilikuwa nasahau na kuangalia na sahau. Sasa unaona memory yangu haikuagi vizuri sana. Sasa ndio imerudi.
Baada ya kuelewa, nimewekwa makogo, nikaanza kuchomoa hiyo makogo. Katika jina la Yesu navuruta. Katika jina la Yesu unasikia kweli. Kama wewe ni mtu wa kiroho unasikia kuna kitu unavuruta. Kuna kitu unavuruta. Baka wakati ilitoka, nikasikia tena nimekuwa empty. Sielewi chochote. Maana nimetoa na ubogo yangu iko na mtu mwingine. Hapo ndio nilienda kwa mzee Harrison. Nikamuuliza sasa hego diate. Mkiogogea kwa getire na kitu. Ndio akaniuliza ulifanya nini? Nikamuelezea kuna mkolino fulani alikuja na tulikuwa tunacheza na yeye, lakini alikuwa ananishikashika kichwa, na kutoka siku hiyo memory yangu haijawahi rudi. Niliona alirudi nyuma tu na mafuta, akaniambia tuombe. Akaitisha baba deni wale tolea Yesu nideteria Waruinge tobo wake nidawushokia deni wale tolea Yesu Kristo. Akaniambia sasa umepona. Na nikasikia kuna kitu imerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia kuna kitu imerudi. Na kutoka siku hiyo akili nyingine ikaongezeka pia. Ilikuja na ikakuja ingine mingi zikaongezeka. Jiononanga mimi nafanyanga vitu mpaka nyinyi mnashangaa mnashindwa. Hii mtu anajuliaga hizi maneno wapi? Hiyo ndio ilikuwa imechukuliwa. Wachai wanakujanga kuiba na kuharibu, kuangamiza na kuvuja. They don't come to make you happy. They don't come. Mimi nimezaliwa huko Kisii, mahali panaitwa Nyamira. Bwana sema Nyamira. Katika hospitali inaitwa Kapulong, iko Bomet, lakini inapakana na Nyamira. Sasa huko ndio kuna kuaga wachawi. Kuangalia yule mtoto nilikiwa hapa, na angalia yule mtoto hivi, na mruhusia vitu vingine inaitwa Evi Nyabiri ilia. Na hiyo mtoto anakojeka na kanakufa, kanakauka tu, kanaenda. Na kule ndio niliona for the first time watu wakiingia ndani ya kaburi. Unazikwa kwenye kaburi, lakini kesho ukikuja wakuchimbe, hauko kwenye hiyo kaburi, washakutoa. Wanaenda wanakukausha. Hizo nyama ndizo wanafanya nazo kafara. Wanakukausha mikono yako, mkono inakaushwa vizuri, ndio inakoroga busaa huko juu. Yes, ndio inakoroga busaa. Niulize, nikwambie baba yangu alitoa mbio siku moja. Kule alikuwa naenda kukunywa busaa. Babangu alikuwa ni wale wazee wa kutembea naenda akienda na kuja baada ya siku 3. Sasa kuna mahali alikuwa naenda kwa mtu anaitwa Alisio Mwana Sababu. Alikuwa muimbaji. Hapo ndio alikuwa naenda kukunywa. Sasa kibahati mbaya, maana pombe ya Wakisii inatengenezea yako Itara, huko wanaita Irongo. Huko ndio alikuwa anatengenezea huko juu. Sasa mama anapanda huko na koroga. Sasa baba alikuwa ni kama ndio the main customer, maana babangu alikuwa manager, lakini alikuwa amechukuliwa huko na hawa watu. Si unajua watu wanatuchukuaga wanaume oye. Si unajua tunabebagwa. By the time ukijiria rais ushabebwa. Sasa babangu alikuwa amebebwa. Na alikuanga huko anatoka, badala ya kuja nyumbani alikuwa anatoka kazi anaenda huko. Kamushara kote anawekelea hapo, anakunywa polepole, anaambiwa imebaki 200, imebaki 100. Na hiyo kitu ilinifanyikia. Be very careful. Kama haijakufanyikia kitu baba yako alikuwa anafanya, ilinifanyikia hapa Mukuru. Nilikuwa naiba, tunaenda huko kuiba, tunaiba huko, tunapelekea mama. Ule alikuwa amenifuga. Nampelekea pesa yangu yote. Namwachia milioni 2. Umeenda umeiba usiku, alafu nakuja namwambia akuwekea badala ya kupeleka pesa kwa banki. Sasa nakwambiaga ukimuitisha pesa na kuuliza unataka ya nini? Umwahesabie unaenda kufanya nayo nini? Ati nataka kwenda kukunywa. Unaenda shilingi 500. Anakupatia 500 na milioni yako 2 iko wapi? Sasa akiona sasa umeenda siku 3 4, anaita polisi, wanakuja wanakushika. Sasa polisi anapatiwa shilingi 1,100. Anakupeleka badani hapa industry hapa ndani, anakufugia huko ndani. Akikufugia huko ndani, mama atakuja kukutetea. Mama anakuja na kuambia wale wamekushika ni DCI, ni CID. Na ni wabaya. Kwanza ni flying squad imekushika. Na hawa wanasema wanataka kwenda kukuua. Sasa mnakaa kidogo, sasa kumwambia sijaribu tu ongea na wao, nitoke tu tutajua venye tafanya. Anaenda naongea na wao, wana make sure unakaa siku 2 3 mpaka unakuwa desperate. Sasa na unakuja na kuambia polisi wamesema wanataka milioni ngapi? 3. Na ile yako ni 2. Sasa naambia siwende tu uongee na wao, hata kama ni milioni 1 tuwapatie. Si unajua bado utaenda kuiba. Wanaenda anaongea nasema wamekataa. Wanataka 2.5. Maana ana target hii. Anaenda anakuja na kaa kidogo na kuletea chakula na mkate na kasoda, na anakuja baka analia hapo kwa counter venye unataka. Na mpango yote na alikukalia
huyo mama alikuwa anaosha ile maji ya suruali ya ndani, anaosha nayo ndio ananiwekea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anaenda ananunua kani. Unajua kani? Kani ni gani? Maini. Maini anaiyalisha kwa mwili yake vizuri. Kesho ndio nakula breakfast. Inakuwa tamu. Hata nilikuwa namwitanga mama. Dati ya mama. Na ugire ndogehe besha. We no thia na kukuhuthira besha, ndogehe besha ni njikaraga ogwo ni ogu gatake. Mama murenda ki? Kotangikiwa kiri orenda urakira niki babe. Ni ndenda we 500 ndenda kuheka undu ndenda gwika. Na ni ndugacoke kunyima besha ni ndigoco ni ndikwenda oro waku. Babe no 500 tu. Nduthiwe manana hau na cikirira. Ithe tuoye nacio. Tukiwe 800. Sasa ni mimi nilikuwa nafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you have an agenda. When you are diverted, huwezi kuelewa wakati ulikuwa diverted. Wakati kazi yako ilikuwa diverted, watakutumia kama mfanyikazi. Kana kuja kukaa kwako ni kama mfanyikazi, kumbe ni kama mchawi. Hawa mnaonanga ma housemaid na ma houseboy. Hawa mama mnaonanga tunaajiri, atakugeuzia, atakubadilisha, utakuwa kiiba wimbo yake na ni mfanyikazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojielewa, wewe na elimu yako utabebwa. Wewe na huduma yako utabebwa. Wewe na kazi yako utabebwa. Wewe na mamlaka yako na mapesa zako utabebwa. Kuora ugotoma kuwa idito. Bwana yako anakujaga na gedito, anakuta kuna vitu unafikiria ni wewe niki. Tabati. Etuone. Kwa nikeja kulitaira. Ate mwana wako akwirere mashauri ko urenda niki wagite giriko mitu no si wagite uwe na cigana tukuongerere cigana tathi haria jayo mahurire gathimoi omorie mena cigana nego kuongerera thi hau joka hora nurona maitho maku ni marona hanini tareke tobe tumahoe tarugama tadara manyana nona riu tathio tengerete tia guthuirira tathio tengerete Yesu ni akohonia. Tathie. Dio tengerete uguo. Ii uguo. Uthio na hau. Nirona riu wega? Nirona uko? Thank you. Dio mahorire thimu morie riri. Matigetie mbeca cigana. Ucio etagwo ngoma. Ndarenda hunjie uhoro wa rogi. No ngũhunjia. Walaria goco. Etu ngũkinyĩte ha. Na kweli ni majiki ya boxi. Gokinyete ha. Mundu ria gioka hande kuonaga. Na atia kurira. Au ni atiga kurira. No na ni message yobo. Yoboka. Tugukinyete ha. Ateke? Ayetu ayo ya meka ya modo box. Ye kweli. Ni mwana ya meka. Ni kugitira maragitira territory. Yes, hiyo ndio wanagitagera mukugitira. Riu mageririe gwike sigino nikyo maraikite cindano nikyo no tio cio matonya thĩinĩ wake. Mamwira riu we fanya kazi kama wewe. Thiurire uiguirwo tha. Yes, utapata msichana ameandikwa kazi kwako. No tegeka ya muthia muisti ucio anachukua boma. Unakuta kimuzee kinakujaga kinalalisha mama na kuwaga hana haja. Hapikiagi mzee ameachia maid.
Kameidi na kore gaka kehinya tonyondo ha ithu twa mahinya gatonyondo na gakuo kahinyiro ha tukaumira na ha iguru. Ushaiona wanafinyaka tumatiti tunakuja hapa. Alafu anavaa wakati anajua mzee anakuja, maana anajua mzee anakuja. Kimama kiko kwa nyumba kimelala. Sasa imagine kwa kidio huyo amelala na amefuga ile suruali ile ya kupada hivi, amefuga kwa kichwa, alafu amejivaa t-shirt kingine inaitwa sengenge ni ng'ombe, hapa mbele imefika ukimwi inaua, kule chini kama alafu anakaa mpaka unaona mama mzee, mama amevaa hiyo mavitu kwa kichwa, akichomoka kama ametoka amelala. Unajua ile sura wanakuaga unakutaka ena gedhura kege, sura ya kutisha. Mzee na yeye ametoka kwa ulevi, ametoka kwa bar, kuona amana kairetu akinyetie dhuru ali haha kaskati kakinyeta afu nekateme haha afu kahakete mwoko guni kwa red afu kameka huku kamenyoa yote yuko ni rangi imechorwa, alafu kameweka nywele zingine kwa macho zinakaa zikienda juu na nyingine zinakaa zikienda nini, na mdomo anafanyanga nini, anakaaga kikogereza anakana una gani, anakaaga namna hii kumadha idatu kumadha igirisha tuko kumadha emwe au mirawera umeshinda na hako kamutu. Alafu kukutana na kimama kimevaa hiyo suruali kwa kichwa, kimevaa t-shirt umekaa hivi sengenge ni ng'ombe, alafu kimeandika ukimwi inaua, au kigia nyumba ukigia, alafu akileta rukuoro geto atorora niwe makuomera matoro rukuoro ehoro atororo gogonya ruru ikarete atia, unaona tareke gurumo kitare mamba irakumerera guo na watinda na kanyamo karugameti yo gonyondo chikarete atia. Uyo mzee atarudi, hatarudi, ata time akuje saa 9 usiku, ata time akuje saa 8 usiku. Sasa saa 8 usiku wewe upendagi kuamshwa, unaambia maid akikuja umfungulie, baba Joroge akikuja umfungulie, mimi nimechoka, mimi hata naamuka asubuhi nikienda kazini. Kama msichana kanaelewa, kumbe ndio kamecheza hiyo mchezo yote, ndio kamefanya mama abehave hivyo, kamefanya mzee abehave hivyo. Sasa kanaijia katikati, kanaanza kufinya tumatiti tunatokelezea hapa, kanavaa kaguo, si mama amelala, kanavaa kaguo kamefika wapi hapa, na havu ni kale kanakuaga kanakaa kama sinema ya ile nani Van Damme, ile sinema ya Van Damme. Zinajua kama ndemu. Sasa ukikaangalia unaona body parts zote ziko well organized. Na mimi nimekula chupa kadhaa, nimejia huko nikiwa mlevi. Kasichana, you look very wow. Mama amelala. Kafa. Mimi niko na pesa. Kanapatiwa pesa shilingi 10,000. Kanaweka kwa mfuko. Na kamejidodoa, kamejimodola na mafuta yako wewe mama. Kamejifacha waja yako. Hata kila kitu kamefanya ni ya mama, kamechukua. Kameswap mama na wewe. Kauga ati mudhuri wako niolile. The next time mzee anakuja na kuambia takataka ubwa hii. Malaya. Tenekio letia. Pesa ya nini? Kasia, ng'ombe. Sasa ameambia maid. Amefukuza mama. Saa 4 mzee anarudi kwa nyumba, anatulitiwa, anafanyiwa massage. Bako nasikia kimuzee kikiwa kwa nyumba kirara na mataki tamurudhi. Nura kira hinyo pressure point. Wewe nduri wahinya mudhuri waku ka point yona kamwe. Utakuwa ukionea bwana yako kwa view. Sasa atakufukuza na mama atakaa kwa hiyo nyumba, hako kamaid katakuwa mama ya nyumba. Kumbe kalibadilisha mataito, katabadilisha kila kitu. Hiyo ndio nguvu ya uchawi. Usipofaulu kupigana na vitu kama hivyo, kule kasini kwako, kule nyumbani kwako, kila katika maisha yako, katika huduma kama hii, huduma ni vita. Kila siku tunakuwa na vita hapa. Sio ya kwanza hii, kila siku tunakuwa na vita. Si huyu amefuga microphone hapa, kwa hii microphone haka kakitu hapa wameweka hii. Naona hii sasa hii hapa wakaweka jina yake na ndani, wakaandika jina yake ndani, wameifuga hapo. Mama alikuwa anakuja hapa sasa. Kuna siku mlimwona akiingia hapa saa 8 jioni. Kuna siku aliingia hapa saa 8. Tikwenda wake. Aliamuka saa 7 kafikiria ni 6.
Sasa alikwenda kuja morning glory. Sasa hata alikuja haraka sana. Kufika hapa ndio aliangalia. I think ndio aliangalia saa ukaona ni saa ngapi. Ukiingia gari uko kwote alikuwa naona ni anaenda morning glory. Na mpaka alikuwa anashaka mmoja kaliwali alile mapema ate. Kumbe hapa amekuja na ameweka kitu hapo ndio apotee, maana kuna kitu kilicho ndani yake wanataka kukivunja. Bwana Yesu, ndio naambianga nyinyi, hapa niliona masaduku imepakwa masaduku. Kuona masaduku imepakwa si ati mtakufa, lakini kilicho ndani yenu kitakufa. Niliona masaduku imejaa hapa, makofini hapa. Kilicho ndani yenu kimetagetiwa kukufa. Msipoomba hapa. Dinamorota hapa. Muombe. Na mtoe dhabihu na muende kwa milima mkaombe. Hii huduma ndio ilikuwa na shetani. Najua sio kama mnaelewaka. Hii ministry ndio ilikuwa ya shetani. So it is easily nyinyi kubeba huko. Mdosi akikuja anakuja kama Kasongo. Kasongo atamumutukane. Aende Nyeri bado akikuyu watatokelezea. Maana ni president. Na hako na kitu. Watamshangilia 2 term. Akifika Nyeri, hata kama Kashagu wako hapo chini, watu wote watakuwa 2 term. Akiondoka tunarudi 1 term. Tukipatiwa hii tunarudi nini? 1 term. So teteeni hii huduma. Asese utetea hii huduma. Na werute kwe kuhoya, na werute kwe higa, wewe hotaga. Ninakujua, wewe ni rafiki yangu, ninakujua. Nilikwambia siku moja tuende kwa mlima, ulikuja saa 9 jioni. Ebu ingieni maombi hapa vizuri. Shauri yenu, mimi nawaambia ingieni hapa maombi. Hapa mwigia maombi. Si mlikuwa mmelimana wakati huo mwingine mnapigana hamsikilizani. Mtu unaambia unaimba wimbo ya worship, ule anapiga keyboard anapiga ya praise. Na yuko ndani ya worship. Bwana Yesu, mtavurugwa. Wale watu wengine niliona wakivurugwa ni maasha wale. Maana wale ni gatekeeper. An usher is a gatekeeper. Na ndio wamezuia watu pale waingie. Mtagogwa. Najua sasa nyinyi mmefanya kiherehere ya kuona mabigiji na kuona hizi vitu, kiherehere hiyo itazimwa msipoangalia. Muinue maombi na dhabihu. Mimi niko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninataka watu ambao wanajua kuomba. Kama unajua kuomba vizuri, ukuje kwa ofisi yangu nikimaliza service. Na wale walikuwepo bebele, usikuje hata mmoja. Nimeigwa. Asha tulale na wao bele, msikuje. Nataka muwapia sasa. Sababu hao ni walikuja ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uelewe jinsi hao watu wanajua kupenya. They are clever than you. How are they clever than you? Wakipanga haukuangi hapo. Wanapanga wewe haupo. Wanakupangia. Wameenda kwa muganga haukuwa na wao, hawakuwa kuambia. Kwa hivyo ile mbinu zote, mipango yote wameipanga, haukuhusika. Kwa hivyo hawa watu they are clever, they are ahead of you. Kushinda huyo mtu ni ngumu. Unahitaji kukuwa na Mungu ndio upate the spirit of discerning. Ukiona mtu tu akiingia hapa, unajua sasa mimi Mungu amenipatia kipawa. Nikiwa hapa najuaga ile ni nyoka, ile ni kunguru, eno ni jege, eno ni huko, eno ni doi, na waonanga. Mungu ananiletanga picha yako wewe ukiwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananiletea picha ukiwa fuko, najua fuko ni nini? Ni derade, inakuliaga huko. Unaweza kuletea picha ninaona badala na kuona wewe naona panya. Najua wewe ni poverty, spirit ya poverty. Hiyo ni kitu Mungu amenipatia. Na wewe design to have it. Design to get it. Tafuta hiyo nguvu. Tafuta hiyo ni kuingia kwenye maombi. Ni kuingia kwenye kutoa sacrifices. Ni kuingia kufanya kila jambo ambalo linakuwezesha kuenda. Ukikuja hapa ulikuja na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu Mungu, hakuna mtu wako kwenye nyumba hii ambaye hayuko hapa na hana mafuta. Nyinyi wote kila mtu ako na mafuta specially kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the greatest thing that you have. Lakini utakuta mama kama huyu alienda kwa waganga, mama kama huyu anafanyanga vituko zake, karoda takaka nikagurukaga, neno kaguruke nikarupukaga. Todo orogi ule okorogo kwao. Niende time wake lipuka. Na kwa sababu alikuja hapa, kile kilimulete hapa ni uenda wa simu. Ndio unaonaga na mtorolete.
Todo agioka huko alimuguruki. Atengeretwe ni borithi ndaga guthecwo cindano. Akatorokea huko. Na mimi najionana nasimamanga naye. Hata akifanya anafanya vituko. Anatoka mpaka anatoka na watu anawaambia huko ni kwa shetani, huko si kuzuri. Anakaa mwezi mmoja anarudi. Anatoa watu 20, anarudi peke yake tena kuchukua wengine. Daudi utachukua mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa kwanza 18:20. Wafalme wa kwanza 18:20. Bwana asifiwe sana. Leo nina wapo. Haya saa 7 imefika. Na mtiri mnadhiraji. Tuachie hapo. Mnakuanga mnasikia karaha vizuri. Kwa hivyo mimi ni baba mzuri. Siku najua ni mzuri hivyo. Roda degwa. Am I good? Excellent. Shosho, Rakeli. Ronate. Demwega. Yeah, 18 ajatuwekea. 1 Kings chapter 18 verse 20. Tusome ni vipi madhabahu ya kiuchawi yanatumika kwako. Na yanakujaje? And how can you be? So Ahab said unto all the children of Israel, and they gathered the prophets together into Mount Carmel. Tupatie Kiswahili kwa sababu ya baba hapa. Na niangalia vibaya. Tupatie Kiswahili tafadhali kama itawezekana. Ndipo Ahabu akatuma ujumbe katika Israeli yote na kuwakusanya manabii hao juu ya mlima Kameli. 21. Eliya akasimama mbele ya watu na kusema, mutasita katika mawazo mawili hadi lini? Unaona sasa kuna kusita kwenye mawazo mawili. Na katika ule msitasito katika mawazo mawili ndio uchawi unaingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchawi unaingililia hapo. Maana they bring confusion. Ndio uchawi uweze kupenetrate kanisa hii, wataleta confusion baadhi ya one group na ile group nyingine. Baadhi ya kiongozi fulani na kiongozi mwingine. Sasa kukiwa na vita, wanaanza sasa kulimana, wanaanza kupigana. Kuna siku Magdalene alinikuta akasema hapa, mimi sisalimiani na watu. Mimi nilijua ameona kitu, lakini nilipuuza kwa sababu sikutaka ikue big. Nilitaka tuifunikie na yeye, tudili na huyo mchawi. Maana huyo mchawi nilimuelewa, lakini nilitaka kutembea na yeye kidogo ndio nielewe kina cha uchawi wake. Ukijua mtu ako namna hii, usimpige immediately. Mvurute karibu na wewe. Ndio mtembee. Ukijua hii ni nyoka unalea. Ndio ujue kama ni green mamba, na ujue kama ni kobra, ama ujue kama ni nini, ni nyoka aina gani. Na ndio ukielewa ni nyoka aina gani, uanze kuifuata polepole, utafute mayai yake mahali iko. Maana unaweza kuua mama, kumbe already mayai yalikuwa yametegwa. Sasa nyoka vitatoka vinyoka vingine 20. Na hivyo vinyoka kila kimoja kitaenda, utasumbuliwa na nyoka 20. So you don't discard. Ukijua mtu ako sambuli hii, don't discard. Mulete karibu. Mesikia Magdalene? Mulete karibu. Tekorega ole arenda gwika, etekera mutwarane nake. Fata ndukaingire box yake. Ugathii ukimenyaga ino nĩ nyoka, ugathii ukahora ukimeshema guo kumika. Ukisikia ukijua sauti ya nyoka ni gani, kama inalia na unalia inaenda kiba, unaifanya urafiki. Ndio wejue kina cha huyo mtu. Akikuja hapa ni kutumwa, alikuja ametumwa, ama alikuwa amekuja hapa akombolewe, ama alikuja hapa akiwa hapa akageukiwa hapa. Kwa sababu kuna watu wanakujaga wazuri wanabadilikia hapa, na kuna mtu anakuaga ametumwa. Sasa huyu wa kutumwa ni hatari, afadhali wa kugeukia hapa. Maana huyu wa kutumwa amekuja na mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amekuja lazima atimise malengo, na atakuwa akichange. Na anakujanga akiwa chameleon. Atachange akuwe white kwa sababu umevaa white, atakuwa green maana uko green, atakuwa yellow maana environment imebadilika ikuwa yellow. Sasa huyo mtu usimuache, akibadilika unabadilika na yeye. Akichange, akiinua mguu unainua mguu.
Akicheka unacheka, akilia unalia na yeye. Uende ukifanya hivyo mpaka ujue kina chake, utamjua, atakupeleka. Alafu mfuate jioni, fuata yeye ndio ujue mahali anakaaga, mahali kuna nini, nyumba yake. Ukifuata jioni utakuta nyumba yake iko namna gani. Sasa nenda chungulia, asubuhi akitoka nenda mpaka kwa nyumba yake, uchungulie ujue ametega mayai gapi, mwagilia dawa. Ukimwagilia dawa huyu usimumalize, tembea naye ndiye akupeleka shimo ingine. Unaenda unakuta shimo ingine bwana yake, unakuta bwana yake anakuaga kwa hii shimo. Hiyo ukiangalia unajua ni bwana ni mmoja si wawili, unawachana na yeye. Tena unaona tena amechomoka, unaenda unapata mahali anataka kuchukua chakula. Unaenda unachukua chakula, ukiabali anachukua chakula. Unachungulia unaona ni nini amechukua apart from chakula. Kuna kaguvu amechukua. Amechukua nguvu gani? Kitu fulani amechukua kamote. Sasa rudi, wachana na yeye aende. Rudi hapo amechukua kamote. Sasa fuatilia hawa. Kutengeneza urafiki pia na hawa. Ndio wafuatilie ujue relationship yake na huyu na huyu na huyu na nini. Ndio ufuate ujue jeshi lake linatoshanaje. Lakini ukimpiga, jeshi litaingia huko, litajifanya halijui. Litajipanga. Linajua kiongozi wetu ameguswa, lakini tutaliveji. Sasa fuatilia. Wakati nilijua kila kitu, unawaonanga hapa? Alafu grupu yake yote nililipua. Nilijua mahali shimo iko, mahali wanatokanga, mahali kuna kilipuzi. Nikaeka kilipuzi, nikube ni shimo kama ile ya Mudhoa. Nikalipua pua. Nikakuta kube kulikuwa na lesbian hapo. Nikakuta kulikuwa na mchawi hapo. Nikakuta kulikuwa na kila aina. Wale wanaitirana hapa, tumekuwa na naitirana hapa kwa hii kanisa. Na ni grupu gani? Ni hiyo grupu. Nikajua hapa kuna lesbian, mama na mama wanalala pamoja. Kwa hiyo group. Kama singefanya hivyo, tungeua nyoka mmoja, mayai tuache. Tungekuwa na hiyo shida ya kusubuka. Angalia venye kanisa limetulia. Netoka kwa nini ngana leo? Mudura tugiyeru no mwetu betako Polini. No Polini tiuru, Polini anapenda kazi mpaka inamfanya mjinga. Anapenda Mungu mpaka anakuwa mjinga. Sasa anataka kila mtu aone venye anaona. Unajua yule mtu anapenda Mungu na anaona ni kama haupendi Mungu, mpaka anakuchukia kwa sababu anaona kama haupendi Mungu. Hana kitu kingine beyond that. Ni kupenda kazi yake na kupenda Mungu yake, na anataka isote tuingie kwa Mungu yake. Lakini beyond that, Penina hana shida. Penina hata anajumlisha kwa na TDH hapa. Penina si TDH. Si kama nyinyi, Penina si TDH. Unataka Penina? Pauline si TDH for sure. Lakini hiyo mang'aa yako, najua amezoea kukaa na machokora huko. Sasa yule mang'aa uchokora na nini anailete hapa, usilete hapa tena. Unaiwa? Utulie hapa na ufanyie kampeni hii nyumba yako. Hii hapa ndio kwako. Fanyia kampeni hapa. Umeelewa? Yes. Elia akasimama mbele ya watu na kusema, mtasita katika mawazo mawili hadi lini? Mpaka lini? You have to make a decision. You have to come conclusively. Na useme kutoka leo, this is my position. Kutoka leo, this is what I'm going to do. Kama ule alisema, mimi na nyumba yangu tutamsafu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Bwana ndiye Mungu, mfuateni yeye. Lakini ikiwa bali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Lakini watu hawakusema kitu, kwa sababu walikuwa na mgawanyiko wa mawazo. Yeye alimwambia, kama bali ni Mungu, fuateni bali. Wacheni kuwa katikati. Kama uko hapa, wewe ni mchawi, enda jumuisha, enda huko kwa Wateso, kuna wanaitirana, kwa Wakisiku nao. Ukambani hapa, enda uchukue gedito mzuri, ufanye kikusaidie. Wacha kubeba gedito ulete kwa Waruinge. Hakiwezi. Mimi nimepitia hizo process zote. Nimeenda kwa waganga, mimi mwenyewe nimekuwa mganga, mimi mwenyewe nimefanya hizo vitu zote, nimekuwa msherati, nimeenda kwa washerati, nimekuwa msherati, nimeenda kwa waizi, nimekuwa mwizi. Hakuna kitu sijafanya kinafanyangwa. Ile kitu sijawahi fanya, sijaimwaga damu ya mtu. Hiyo ndio sina experience. Lakini hizi vitu vingine zote nimefanya. I've been there. Rutia kutidokere gedito sitano. Sasa nikigeki yao kakodisha nakio. Sio ali. Mbona unaniweka chini hivyo? Sio nitafutie gedito mzuri. Wacha madharau. Wachawi. Tika madharau. Hii ni kidogo sana kwangu. Tafuta kitu iko na nguvu vizuri. Kitu at least nitasikia nimepambana. Mujoke tie kiradi yakorwa na jagadi. It's wrong. Wacha kunidharau mami. Mchawi. Wacha tu kunidharau. Mai, uko weka mai na maidaku agera shokora.
hapa OTC hapa, si ndio nilikuwa nabebea mafi na kuambia wekelea pesa, lete pesa, unatoa haraka haraka. Sasa hiyo ndio kitu ya kuja kunitia na tumafi hapa. Nilikuwa nabeba kile sidakuama inaguoko na ndo makahebesha hemu dhulidatu nyire giriga na lemo na mai ni silaha alizitoa hapa na akaniongezea sikini hata haya hena ige kumbe mavi na uopo. Sasa kama unakuja kunitisha na mafi, ni mafi nilibeba. Unajua kuna vitu unafaa kutisha mtu nazo ambazo kama amezipitia hauwezani na yeye. That is the best thing. Ile vita napigana sasa ni mimi siwezi kupigana ile vita babangu wa kiroho Harrison amepigana. Hapana, siwezi. Maana ashapigana. Amenipigania, amepita. Na nyinyi hamwezi kupigana zile vita nimepigana. That is why you need to sit under me. Ndio kuna urahisi wa maisha yako itafanyika. Your life will be soft because nimepigana. Haufai kupigana. Kama bado saa hii niko kilitoraki litanedena, edo tafute Mungu. We morogi we. Hufai kupitia mambo ambayo nilipitia. Maana I have conquered, and that is why I am your spiritual father. You have to make a decision. You have to be decisive in what you are doing. Ndio kushinda wachawi, ndio kushinda waganga. You have to be decisive. Lazima ndio ushinde hapa hii vita ya madhabahu hii. Maana worship ni madhabahu. Ndio ushinde madhabahu ya worship, uweze kuitawala. Lazima mwenyewe wewe ujianike msalabani. Lazima ujikubali utolewe kafara. Lazima ujikubali ukuwe wewe ni sacrifice. Hauwezi kushinda vita ambavyo kwenu katika kuna mtu aliyejitolea muhanga katika madhabahu ya kishetani na akainua madhabahu makubwa. Alafu wewe ukuja hapa na kama madhabahu kadogo. Lazima ndio kushinda madhabahu ya kwenu ya kishetani. Lazima kuwe ndani ya familia mtu atakayeinuka aliye juu, atolewe sadaka, utoe sadaka katika msingi wa kiungu ndio uweze kushinda madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. You can't be able to succeed. You need to fight. You need to be there. Na iwa Magdalene bara ya kirohoti ya githuri tondu wendete bara cia githuri. Wathire mukifundithio haha ni James Maina bara cia githuri. Bara huko ni ya kiroho. Cheza kama wewe. Akigoga ukiona ni mawe inakuja unalala kidogo. Lakini ukiona ni mpira inakuja unagoga na kichwa unamrudishia, ndio akurudishie, mtengeneze urafiki. Ukijua mtu ni mchawi usimupige. Tengeneza urafiki. Hata kama ni mwanamke na mimi ni mwanaume, nitamuonyesha mimi hata wewe ndio Mungu alinituma nikuoe. Na ninampeleka Raji na ninamnunulia kamonyezo kadogo. Ndio afuguke. Akifuguka sasa nitaanza kumsoma. Mliona Iran juzi wakipigana na Amerika? Yeah? Wacha nikupatie ka story kalifanyika kazuri ambacho unaweza kulirelate vizuri. Ile meli ya Amerika ambayo ilikuwa kubwa imebeba silaha, wale watu wa Russia, maana vita ilikuwa ni Russia si Irani, lakini walikuwa ni Irani, Irani ni askari wa Russia wanapigana. Sasa ile kimeli kilipokuja kilikuwa na nguvu nyingi. Wa Russia wako wanajua, wa China wako wanaelewa tekniki ile imetengeneza hii kitu. Kilikuja na kikaingia kule kwenye ngome yao. Sasa walifanya nini? Kulitokea vijana 15 wakaingia kwenye speedboat 15 wa Iran. Wanajua tunaenda kukufa, lakini for the sake of our country. Hallelujah. Wanajua tunaenda fanya nini? Kukufa for the sake of our country. Wakajua kile kimeli kiko kitengea kinakuja. Hawa vijana 18 kila mtu akaendesha boti yake wakilenga ile meli. Nayo ndege ya satellite ya Russia ikaenda juu. Wakaendesha kispod. Zinaenda ni kama zinaenda kushambulia ile meli kubwa. Wakafuruliza wakienda. Wale walipoona vijana maboti zinakuja, wakavungulia mashini zao, wakaanza kurusha makombora. Kumbe satellite ilikuwa inataka kujua action ikifunguka, wanataka kujua system ile imefungua hiyo action. Satellite ikakuwa activated. Wakajua hiyo kitu ni nini. The next hour wakailipua. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana walienda 15 walikufa, lakini for the sake of Iran ndio mpaka sasa unaona Trump anapatiana ultimatum. Wewe tunakupatia wiki moja uvugwe hapo. Saizi waaguzi maana kile walikuwa nakitegemea kikubwa kishalipuliwa. Mlipue huyu mchawi, lakini muelewe kwanza. Au sije umemlipua ukawaacha vitoto vyake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali
Afadhali uende muda mrefu, afadhali mjikwae kidogo kidogo, nenda kwa slow kidogo, ndio uweze kuelewa kiini cha hawa watu. Kiini, reason why are they existing, why are they. Ni kwa nini mchawi amekuja ameingia kwa worship? Ni kwa nini mchawi ameingia kwa media? Ni kwa nini mchawi amekuja ameingia kwa nani, kwa ashari? Ni kwa nini mchawi amekuja amekuwa kwenye leadership? Why? Amekuja, kama amekuja na amepenya kwa leadership, huyo ni mtu ametumwa, si kujituma, ametumwa. So lazima uelewe mpaka ni nani aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipoelewa ni nani amemtuma, wale watamtumana na watatuma mwingine. Watamuondoa huyo maana ameshindwa na kazi, wanatuma mwingine. So mfuate mpaka ujue ametumwa na nani na kazi yake ni ipi, ndio unaweza kuvunja madhabahu ya wachawi. Wachawi ni clinical, wachawi ni tricky, wachawi wako na mipango kukuliko. Maana wakipanga haukuwa, wakikuja kukushambulia walishapanga. Kwa hivyo wewe ni mjinga. Ikifika ni hiyo line, wewe you are a fool. Maana they have planned, walipanga hapo wale. Doi. Sasa wakikuja kukushambulia hatire kedoe. Duka yako ekehigo, ujue ilifugwa kama 6 months ago. Ndivyo alifuga duka yako. Sasa wewe unafikiria hata ilikuta kamufupa hapa ya samaki. Ni ubwa ilivuruta kamufupa. Hiyo zamani ulifanywa kazi zamani, ni ile process ya kumaliza duka pole pole. Nao wanatembeanga na wewe. Na wewe jirani, tafuta discerning spirit. Upate kuwa na uwezo wa kujua huyu ni nani, amekujaje. Mama yako anaweza kuwa mchawi, baba yako anaweza kuwa mchawi. Anybody around you can be a witch. Ukisikia maombi ya kanisa nimeanza kufanya at return to sender, kanisa imebadilika, imekuwa ya wachawi. Ukaanza kusikia nafuga katika jina, nafuga hiyo kazi yake, nafunga hiyo ni duka yake, nafuga na kamata hiyo gari yake. Hiyo ni uchawi. Don't expect that uende upate na itirana. Kanisa ndio kuna wachawi wale wengi. Wakiona kaguo, umenunua kaguo kasuri, uvae kaguo kasuri, utaanza kesho utaanza kutakuta na jikuna kuna. Maana hiyo nguo imewekwa machawa za kukukula, unashinda ukifanya hivi. Unakaa kaka na mtu unamwona anafanya hivi. Kumbe ni uchawi, ni kaguo kalionwa peke yake. Kaguo. Na wako kuroga jana, walikuroga last month. Sasa ukiweza kupikibisana, walishaenda. Walikuroga na wakaenda. So be careful when you are dealing with the witches. Bwana Yesu asifiwe sana. Be careful when you are dealing with the witches. Tuendelee yani alitoa hii kitu. Defeat that witch. Tupatie haraka masaa imeenda sana. Saa 8, saa 7:30. Na kuna mzee hapa nasikia ja. Yeah? Amekataa. Yeah? Madhani ya wacha. Bana sifiwe. Utumira na ade jiri ado. Ole na ugana agesema nina. Utaka kukuthija huko niki. Magia huko. Gwikelie kamwe. Ohinye. Tuende hiyo verse nyingine, verse 22. Kisha Elia akawaambia, ni mimi peke yangu nabii wa Bwana aliyebaki. Lakini Baali ana manabii 450. 23, Mungu alimwambiaje? 23. Leteni mafahali wawili wao na wajichagulie mmoja, wamkate vipande na waweke juu ya kuni, lakini wasiwashie moto. Nitamuandaa huyu fahali mwingine na kumweka juu ya kuni, lakini sitawasha moto. Halo. So kuna njia ya kuandaa madhabahu ya kupigana na madhabahu ya Baali. Uchawi ni madhabahu ya nini? Ya Baali. Na mchawi uko na nguvu. Na wachawi hawakuanza jana. Uchawi ulikuja na dunia ilivyokuja. So when you are dealing with these witches, when you are dealing na hawa wachawi, lazima tuwashe moto kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninataka wale watu watakubali tufanye nao hiyo kazi. Kutoka leo tutataka kuwasha 7-day fire. Sema 7-day fire. Hata sisi tuone mtu akienda kwa shimo. Si ndio? Yes. 7 day. Wale mtafanya hiyo kazi, mimi tutaenda nao mlima. Tutafanya kazi. Tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwenye kutoa dhabihu mpaka tuhakikishe tumepata forex hub.
Wangapi wanataka kukua for example? Nani angeweza kutaka kukua for example? Inua mkono wako kama ungetaka kukua for example. Yeah? Okay. Wewe chochote. Asanteni sana. What you need to know is that what altars respond, altars also reject. Kile kitu ambacho the altar responds to, the same altar can reject too. Kama umeinuliwa madhabahu iliyo juu ya kiuchawi, utangangana hata ukikuwa pastor, hata ukikuwa mhubiri, hata ukiwa nabii, utangangana na utateseka. Utakuwa ni vita baada ya vita, challenge after challenge, confusion after confusion. The main thing they do, they plant confusion. Katika familia yenu, they plant confusion. But at the end of the day, ukiinua madhabahu kamili na yaliyo ya ukweli, yatapigana vita. Wataondoa vita ambavyo unapigana hapa kwenu ama zinakupiga. Utasikia zilihama zikaenda kwa yule aliyekuwa anakupiga. Ndio unaelewa madhabahu yako yako juu. Tuinuke kwa miguu yetu. Simama mzee. Wewe si mzee sana. Kila mtu asimame kama uko na uwezo wa kusimama. Kila mtu asimame. Mwambie mama asimame. Yuko kama una uwezo wa kusimama, simama. Nitaendeleza hiyo topic jioni kwa wale watabaki kwa hiyo service nyingine. Wewe karadi. Asante kwa kukaa. Hiyo topic nitaiendeleza jinsi ya kutoka. So how to defeat. Nimewaelezea kina kwa urefu cha uchawi na effect zake. Sasa jioni tutafanya ibada maalum ya kujikunasua. Wale ambao wamekamatwa na uchawi kama yule mtemi, wale ambao wamekamatwa na mtemi wa kwao, tutavunja hiyo madhabahu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uchawi, kama mtu anabebaga uchawi, leo ataonekana na tutamchoma. Before that nitakuwekea hiyo video ya yule aliweka hiyo sindano pale na vitu vingine. Na huyo wa mafi, kuna mmoja nimeona huyo wa kuduka kidole anafanya hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuimbe nyimbo moja ya worship. Nyimbo moja tu ya worship as you prepare to give. Na nataka giving ya leo tunaiondoa from offering. Uiondoe kwenye offering, uiweke into a sacrifice. Uibadilishe ikuwe sacrifice. Maana tunatoa dhabihu ya kuvunja madhabahu ya uchawi. Maana kila mtu hapa amepitia kwa njia moja au nyingine katika misingi ya kiuchawi. So wamama, kila mmoja wenu, hata kama ni sumuni, hata kama ni peni, utoe, ulete hapa. Kila mtu aliye hapa, uombe. Kama hauna, geukia neiba yako mwambie nipatie, hata kama ni shilingi moja. Hatukuja hapa kutafuta pesa. Nataka kukushirikisha kwenye kuvunja madhabahu haya. Ndio tuanze process ya siku 7. Nataka tuanze process ya siku 7 ambayo ni ya kuvunja madhabahu ya wachawi ndani ya nyumba hii. Na kutoka hapo kila kitu kitakuwa kikienda vizuri. Biashara yako itaenda vizuri, ndoa yako itaenda vizuri, huduma yako itaenda vizuri. Kila kitu ambacho kimekuwa kikisumbua kitaondoka. Kwa hivyo ni safari ya siku 7 kwa wale ambao watataka kukua pamoja na mimi kwa hiyo safari. Tukimaliza ibada hii, mwende mkae kwenye ile kona moja pale. Nataka kuzungumza na nyinyi ndio niwaelezee what to do, how to do and when to do it. Kwa hivyo kila mtu agie kwa mfuko, hata kama ni shilingi moja uko nayo, usijali. Hiyo ndio dhabihu ambayo Mungu amekupatia. Kisha leteni kikapu kile, weka hapa. Kisha mulete hapa, tunapo worship mulete hapa. Natumai chukua dakika moja tu
shike tu iombee. Funga macho yako, ombea dhabihu yako. Usijalishwe ni nini, chochote ambacho uko nacho. Na hiyo ndiyo maana ya ibada ya kutoa. Hautoi kwa sababu ni nyingi uko nazo, unatoa kwa sababu imetoka moyoni mwako. Na kwa hivyo kila mtu aliye hapa, iwe ni mtoto, iwe ni mbaba, awe ni nani, hakikisha umetoa. Whatever that you give, it is for a sacrifice. Tunatoa dhabihu ya kuanza vita dhidi ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo iombee, fungua kinywa chako, iombee. Ibadilishe, iambie nimekubadilisha. You are a sacrifice now. You are not an offering. You are a sacrifice. Wewe ndio Isaka wangu. Iambie wewe ni Isaka wangu na nakutoa ukiwa dhabihu. Kama umemaliza kuomba, leteni hapa mbele. Kama umemaliza kuomba, bring it forward kwenye kikapu. Leteni. Hakikisha. Imetolewa kusudi, maana tumeinua vita. Tunataka kunena kinyume na wachawi, waganga wote na warogi. Ninakamata anga zao kule baharini. Wakiwa ndani ya bahari ninawakamata. Wakiwa kwenye anga ninawakamata. Wakiwa kwenye ardhi ninawakamata. Ninaharibu satellite zao, mipango yao. Sasa tunapoingia kwenye kipindi cha vita, ninakuomba Baba, kusiwe kuna satellite yao moja inaona. Ninaziziba, nazifunga, nazisambaratisha, na wakosesha nguvu, na wakosesha kila aina ya maarifa. Wakose maarifa, wajipate wamenasika mahali popote. Wale ambao wameingilia wake wao kule nyumbani, wale wameingilia watoto, wale wameingilia serikali, wale wameingilia hata makazi, wameingilia huduma za watu, makanisa, Baba ninawakamata na haribu kazi zao zote, na wasambaratisha na kuwafanya vipofu wasione tena tunapoingia kwenye operation ya kuwasaka. Maana ulimwambia wana wa Israeli, wakati ninapo katika kitabu cha Deuteronomy 7,
ninapoenda kuwapatia nchi ambazo na ardhi ambayo naenda kuwapatia, ambayo imemilikiwa na nchi 7, mataifa 7 yaliyo na nguvu kuwaliko. Mtakapofika pale, nitakapowakabidhi mikononi, muweze kuangamiza. Tuko tayari Baba kuangamiza. Tuko tayari sasa. Tumekomaa na tuko tayari. Tupatie hawa watu, tupatie haya mataifa ambayo yamekuwa kituangaisha, tukaweza kusambaratisha. Hatutaunganika na wao tena. Hatutafanya mikataba na wao tena. Hatutafanya chochote pamoja na wao, bali tutasambaratisha kila kitu na nguzo zozote zile ambazo wamekuwa nazo dhidi yetu, satellite zao na silaha za aina zozote zile wameinua katika kupigana nasi. Nasi Baba, tunahitaji mkono wako, maana mkono wako ndio unaweza kushinda silaha wanazo. Hatuwezi, hatuna. Jehoshafati alikwambia ya kwamba hawawezi, hawana nguvu, wale watu wengine wako na nguvu. Kwa hivyo alihitaji msaada wako, na hakika ulimtuma Jahazaria na akakuja akawahakikishia yuko pamoja nao. Tutumie nabii nyumba hii, naye asimame atuambie jinsi ulivyotaka na jinsi ulivyopendezwa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Tuweke kigosho. Sababu tungepiga kigosho moja mtafurahi. Nimekwenda kigosho kimwe. Nigetha muthi muri ngima mucoke muke. Ithiti guo. No kokorera ngima umuthi. Nani atanibaia lunch? Na sio usininunulie. Kokio atanibaia lunch. No akitwikire mchoyo we. Magdalene. Dola zangu ziko wapi? Yes. Kigosho. Moja tu. Alafu youth na youth leader tukutane na hao watu nataka ambao tutaingia kwenye vita na wao, tukutane pale. Asante. Empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives.